Speaker. Kwa jina Eric Otiko. Mimi mambo na mumanyi sijui hata sijui hiyo nitaongea aje. Mimi naenda kwa mada yangu direct. Na mambo na gema. Kwenda kwa mkutano yenye itapatikana hapo Kenol. Sijui Kenya tunaelekea wapi? Na hata ndiyo imefanya mzee Raila Molo Dinga amefika hapa. Tunataka kusikia hii mambo na Mount Kenya na Kenya watasema huko itakuwa inakuhusu nini. Kama itakuwa maono mzuri kwa Kenya tutapokea, lakini sikue juu Raila alileta amani Kenya, wakuje waende waongelee Raila alichafua serikali. Mimi nikisema pande yangu, hata wakiongelea Raila alichafua serikali ikafanya hivyo, mimi bado nitasimama tu na huyu Raila Molo Odinga. Juu tulikuja na tumeizi mpaka leo saa hii sikujua kitu inaitwa GenZ. Raila kapoa. Mambo mingi sana, mambo ya kuwana sijui nini. Raila akakuja na mambo yake akapoa. So mimi chenye nitaongea mambo na kwenda Mount Kenya, hiyo Kenol. Please wa Kenya, tukae very careful. Kama maono yao itakuwa mzuri, hata sisi tutashukuru. I think hiyo tu ndio maono yangu.